Customer care, and I take when I sound on the Zoom, take care, something like that. And I young and I've been there's a one and a sif, Merry Christmas. Naanza na kwake Papa Shabani, Usman Shabani, Merry Christmas. President na biso Ilu, Ilu Goda, Merry Christmas. Papa Fredia Fune, najua Fredia Fune. Na wish you a Merry Christmas. Bila kusahau kiongozi yetu Papa Luke mwenyewe, Merry Christmas. Na staff yote ya Rumba Moto Moto, bado tunazidi. Leo ni tarehe 21, imebaki tu siku nne ndio tuanze kusherehekea kuzaliwa kwake mtoto wa Mungu. Ama unaona kabisa. Nasema until next year.